Ati munamwambia nini mheshimiwa Kabogo? Kasio Nation. Nation. Ati? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ehe? Ehe? Aya, aya, tulia sasa kidogo. Tulia tukuambie nani mwingine. Muko tayari? Hussein Mohamed. Yes, tukono wako wengi MC Jesse. We have our next special guest. Makofi kwanza kwa wale wako hapa. Aya, our next special guest, tumkaribishe mheshimiwa Mwangi Kiunjui.